Tuende kwingine sasa. Zimesalia siku mbili sasa kabla mashindano ya mbio za magari kung'oa nanga kule Naivasha. Hii ikiwa ni mara ya kwanza mbio hizo kufanyika humo nchini baada ya miaka 19. Maandalizi kemkem yanafanyika huku wakazi wakiwa na hisia tofauti tofauti kuhusu hafla hii na watakaonufaika zaidi na kuwepo kwa hafla hii mjini Naivasha. Jina yangu naitwa James Kamodo. Tuna furaha kubwa kwa kushuhudia hii mashindano ya safari rally. Tuliashuhudia ambapo tulikuwa watoto. Lakini tuna wingi wa furaha kushuhudia mashindano, tunajua itatuletea biashara. Kuna wageni wametoka mbalimbali katika dunia na tuna wingi wa furaha yatatuletea mafanikio katika mji wetu. Okay, kwa majina ni Maxwell Maina. Mimi ni mkazi wa hapa Naivasha na nafanya na bodaboda. Na katika huu wakati safari lale imekuja hapa Naivasha, tunashukuru sana kwanza kwa serikali. Kwa ni chance nzuri sana tumepoa. Sasa sana sana sisi wana biashara tutaweza kuweza kubeba, kama sisi nikiongea kwa niamba yangu mimi kama mfanya boda boda, nitaweza biashara hizi imefunguka kiasi, na hata biashara zingine hapa kama hoteli ambazo ziko hapa Naivasha, at least kazi saa hizi iko sawa. Naitwa Ann Dego from Naivasha. Na tunashukuru vile wamerudisha safari lale. Juu tulikuwa tunafurahia tukiwa wadogo. Na inaleta maendeleo kila mahali Kenya. Inaleta watu kutoka nje. Na inainua biashara kama sasa venye imeanza hapa Naivasha. Kuna maendeleo itafanyika na biashara itainuka. Na biashara atafaidika. Juu kama saa hii mahoteli zote zimejaa. Kwa hivyo wakati wageni wanaingia, biashara inainuka. Na hawa watu wadogo wanakuwa na mainuko ya biashara na mafikirio. Na kwa fahari ya aina yake, sasa tunakwenda moja kwa moja kumwandishi wetu masuala ya sporti Cedric Runje, ambaye naye amekita kambi katika mji wa Naivasha tangu hapo jana, na sasa hivi tupate kusikiza mubashara kutoka kwake. Cedric Runje, tueleze hali vipi katika maeneo hayo na vile vile maandalizi yamefika wapi? Naam, tereza na kupata mbashara zaidi mjini Naivasha, kaunti ya Nakuru. Na labda tu kuwajuza kwamba zimebakia takriban siku mbili tu ili mbio za magari almaarufu WRC zing'oe nanga. Na labda tu kueleza tu kwamba kwa sababu jana tulipokuwa tukiwasili tuliweza kupata kwamba kuna bei ya bidhaa zimezidi kupanda. Vile vile pia wanabiashara wanalalama kwamba serikali pia imekuja ikawatenga, lakini pia ukiangalia sababu ya mashindano ya magari ya maarufu WRC waliweza kutayarisha barabara. Na hivi basi leo niko na meneja mmoja wa hoteli ya Batch Resort ambaye labda atatujuza mengi kuhusiana na mashindano hii, kuhusiana na mashindano haya pia, na vile vile atatueleza pia mengi kwa sababu unajua wametarajia wageni kuweza kuwasili papa hapa, na labda kusikia tu maoni yake moja kwa moja kwake. Bwana Humphrey, habari yako? Salama sana. Labda tu tueleze kwa sababu tumekuwa tukishuhudia hapa Naivasha kuna mpango kabambe ambazo mlikuwa mnafanya kwa sababu mnangojea madereva. Mpango imekuwaje kufikia sasa? Kama ulivyotaja hapo awali, majina ni Kikumba Humphrey, manager hoteli ya Batch Resort Naivasha. Kwa kweli tuseme hizi ni baraka. Mwanzo tukianza na seneti hivi juzi tukapatiwa mji wa Nakuru kuwa mji mkuu, kuwa city, you know what that means. La pili ndo hiyo safari rally imekuja, na kama alivyotuarifu hapo awali Rais Uhuru Kenyatta kwamba tungeleta zile memories za safari rally kama ilivyokuwa pale awali, hapa tayari ipo. Kwa hivyo Naivasha lazima tusemea kwamba kidogo tumebarikiwa kibiashara. Tuseme kidogo tulikuwa tumeathirika na hali ile ya COVID. Kila mtu kidogo alikuwa ameathirika, lakini walivyosema Waswahili, siku zote Mungu amwachi mja wake. Ndio hivyo sasa safari rally ikakuja, na natarajia labda watu wanafikiria ya kwamba ama mawazo yao na maono yao kwa sasa ni kwamba licha ya kwamba tulikuwa tumeathiriwa kidogo kama hoteli, kidogo kama industry, wakati ni sasa kidogo mvua ya baraka imetunyeshea. Kwa hivyo tumejiandaa. Unavyoona tumepiga msasa. Na labda tu yani kukuuliza kwa sababu mji wa Naivasha pale ulikuwa umechukuliwa kama kwa lugha ya kimombo tuwasema ghost town. Yes. Kwa sababu watu wako wanaimanya sana, lakini sasa mashindano ya magari almaarufu WRC imerejea papa hapa. Ni yepi nyinyi watarajia kama wanabiashara hususan? Kama ulivyosema ni kweli
ulimzima umeumanya mji sasa. Ndio hivyo, wageni waje, wenyeji wapone. Kazi ndio hiyo, kila mtu anaendelea. Mahoteli yote tumeja, lazima tushukuru. Tumeja kwa sababu gani? Ulimwengu mzima uko hapa. Wale wako na ile nafasi, kama unavyojua ni soko huru, wana nafasi ya kuuza mali yao kwa watu wanaopenda na kwa watu wanaotaka. Na sasa hivi safari rally imewaleta watu, mbona tusiuze? Wakati ni sasa. Barabara utakapozoona pale nje ziko shwari, watu wamejiandaa, michezo mbalimbali, hoteli pia ndio hizo. Kila mtu anajimudu haswa aweze kuweka ile standard. Na kwa sababu tulivyosema ni international clients, lazima pia tufanye kwamba tufanye juhudi tuhakikishe kwamba our services are also up to the standard. Kwa hivyo kama ni kuuza nyumba, nyumba tutauza. Kama ni kuuza vyakula, vyakula watu watapata. Tusisahau burudani, kwa sababu it's also part of our tradition. Kwa hivyo pia burudani lazima watu wapate. Na kibiashara, ulimwengu mzima kwa sasa utatambua Naivasha ni wapi. Kwa sababu wale ambao hawatapata nafasi ya kuja labda Naivasha watatuona kwenye televisheni, mwingine kwenye mitandao. Na najua kwa sababu ya ile COVID na watu wameshindwa kufika. Wengi watakuwa wanafuatilia katika YouTube, wengi watakuwa wanafuatilia katika social medias, wengine kwenye televisheni na satellite. Na pia vile vile Switch TV tutakuwa mbashara papa hapa, yani kuwajuza zozote ambazo nafanyika kwa sababu ya mashindano ya gari. Na najua naelekezwa, mwelekezi wangu ananieleza kwamba muda wangu kidogo ayoyoma, lakini kabla nimwache tu bwana Humphrey aende, na mmoja ambaye pia amesimamia malazi na ndio labda tu yani ningepata mengi ama machache kutoka kwake kabla tu Be Faith. Yes. Najua mmewasili sana na mmejipanga kwa sababu nyinyi madereva wajua jinsi watakavyo lala papa hapa na watakavyo kula. Unaeleza vipi madereva wametokea kikweli? Yeah, we have big teams that have come from all over the world and Naivasha, as you know, has very many hotels, and that's why it was chosen to host the WRC Safari Rally. So I can say everybody's accommodated, and we have enough food for everybody, thanks to the farmers in Naivasha. Kwa hivyo tutarajie yepi? Kwa sababu madereva nilipokuwa tukitembea tu pale na mpiga picha wangu, tumeona magari zinaingia, tumeona pia madereva wengine wanaingia. Sasa sijui una yepi kuwaeleza mashabiki ambao watakuwa natazama kwa runinga kule nyumbani na pia vile vile wale ambao wanania kukuja huko. What I can say is that it's very exciting. That's a long time. So safari imerudi. So we all must participate. Yes. Asante sana Faith. Haya basi Terer, narudisha usukani kwako. Wajua wamesema kwamba Safari Rally mara ya mwisho ilikuwa, sijui wewe ulikuwa wapi, kwa sababu mimi nikiangalia pia pale kwa darasa ya kwanza, lakini tutazidi kuwajuza. Na bila shaka huyo ni Cedric Ronde kutoka mubashara kutoka Naivasha. Kuna maswala mengi yanaendelea, nadhani kama ulizaliwa mwaka 2000 basi ufahamu kuhusiana na WRC.